Akikeka mdomoni tutosha. Rudia nikukosa kwa jirani. Mbona umempendelea kadogo dogo? Mbona sijakupata rudia? Mimi pia kia Mungu sijakupata. Ulikuwa niko sisi skipo kidogo chakula kidogo dogo. Smile. Vero unasifika kwa kulisha watu kiasi kubwa. Ah, punguza. Não, lixe. Ah, quando eu vou que tu lixa. Nossa. Cameraman, só que é, cameraman. Food. Oh yeah. The first meme. Tu stukabe. Oh, nenda, faster. So, that's it. Ah, rapa. I'm coming. Akitoka huyo. Maliza sio kitu. Nisho na kwamba hapa hapa sisi. Ah. Nenda. Ukitoka senda sana alafu. Chukua kamera mpige sana. When I dream of you, I long
got no place we can go. I'll be lost in your hands. Touch me where you decide. Baby, as long as you're near, I'm not afraid. Your love is all I deserve. Show me paradise. She a princess. She wanna be my only one and me empress. Shaka she want man, she want it excess. Excess like a princess, she restless. Wanna be right there where you are. Pero es que le voy a decir.